Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Kwa niaba ya waendeshaji wote na wafanyakazi wote wa kiwanda cha mishumaa, yani Tony Small Scale Candle Industry, ninao furaha kubwa kuwashukuru wadhamini wetu akiwemo Arnold Mgeni, ambaye yeye ni mtaalamu wa kucheza na chuma pamoja na aluminium, yani mtengenezaji wa mageti, milango ya chuma, madirisha, vitanda na hata kwenye aluminium milango, madirisha, makabati kwenye majumba ya aina zote. Lakini pia ningependa kuwashukuru wawekezaji wetu pamoja na wateja wetu wakubwa na wadogo, yani wa bei ya jumla pamoja na rejareja. Wametuwezesha sana kutoka tulipoanza kiwanda chetu mpaka tulipo sasa. Basi kwa namna hiyo ya pekee, ningependa pia kwa mwaka huu mpya kuelekeza namna bidhaa yetu ilivyo, kwa sababu kuna wateja wengine ambao hawajawahi kutana na bidhaa yetu. Bidhaa yetu ni hii. Mishumaa yetu inatengenezwa kwa rangi tofauti tofauti. Maarufu ni rangi nne, yani nyeupe, kijani, urujuani pamoja na nyekundu. Lakini kwa wengine ambao wanaweza kutoa oda zao maalum, huwa tunawazingatia, kwa maana kwamba tunaweza kutengeneza hata mishumaa mieusi, blue na rangi nyinginezo. Mshumaa huu vipimo vyake ni kwamba urefu wake ni futi moja, yani sentimita 30, na upana unene wake, yani kipenyo, ni inchi 4. Kwa namna ya pekee, tungependa kuwatoa wasiwasi wateja wetu kwamba mshumaa wetu ni bora kabisa, ambao hauna matatizo. Kuna matatizo mbalimbali ambao huwa yanawapata watengenezaji wa mishumaa. Kuna mshumaa mwingine unaweza kukutana nao ukiwa na shimo katikati. Yaani ukiwasha mshumaa huo, unapoanza tu kuwaka utambi unaporomoka. Hizo ni changamoto ambazo watengenezaji wengi huwa wanakutana nazo. Wanafanya makosa kama hayo pasipo kujua. Lakini pia kuna mshumaa mwingine unaweza kukutana nao ukiwa na vipele vipele kwa nje, ambao mshumaa unatakiwa uwe laini kwa nje kama huu, yani smooth. Kiingereza hicho. Sasa hilo nalo ni tatizo ambalo watengenezaji wengi wanalifanya pasipo kuzingatia hatua fulani za utengenezaji. Lakini tatizo lingine ni kwamba mshumaa unakuwa na mwanga hafifu au mwanga mdogo, kiasi cha kwamba upepo ukivuma mshumaa unazima. Tatizo kama hilo linatokeaga pale kwenye uchanganyaji wa malighafi au materials, na pia kwenye uchaguzi wa hizo malighafi ikiwemo utambi pamoja na nta, kwa sababu kila uteuzi wa utambi lazima uendane na kipimo cha mshumaa ambacho mtengenezaji amekusudia kutengeneza. Basi kwa namna ya pekee, ningependa kwa mara nyingine kuwakaribisha sana wateja wetu na wawekezaji wote wanaowiwa kuwekeza, ili tuweze kufanya kazi pamoja na kuweza
kisaidia kiwanda chetu kisonge mbele. Nashukuru pia kwa maoni ya wateja wetu ambao yametusaidia sana sisi kwa namna ya pekee. Tumeweza kuboresha sana mshumaa wetu kiasi cha kwamba yawezekana kwa huko nyuma tulikuwa na matatizo kama niliyotaja moja au mawili, lakini basi kwa sasa mshumaa wetu ni bora kabisa, hauna matatizo kama hayo. Basi kwa namna ya pekee tunawakaribisheni nyote